Kisi mambo? Nauzaje nani? Mayai? Oh. Alafu sisi unajioniaje? Unajua mtu ni vizuri kujieleza, si ndio? Mimi naitwa Dan. Unanisikia? Nakusikia. Oh, naitwa Dan. Na kutoka jana niko njaa sijakula kitu. Unaweza nisaidia tu mayai moja nikula hiki? Na Mungu akubariki moja tu nigongee moja. Tashukuru my dear. Sawajua. Tawezekana haki nitashukuru. Najieleza tu yake. Unaona? Niko njaa sana mama. Na unapea huyo kwanza. Oh, asante. Haki utakuwa umenisaidia mami. Na Mungu akubariki sana. Naitwa nani wewe? Naitwa? Abigail. Abigail. Abigail nani? Nisau. Oh. Kwa unaishi Mlolongo? Oh. Abigail uko na roho poa aki. Mungu akulinde sana. Na kupanua katika biashara yako, sawa? Kia pilipili situmiangi. Sabi gali, haki ubarikiwe. Mungu akupe neema ya kufanya biashara, sawa? Asante, taonana. So Abigail, wacha nikwambie kitu before sijaenda. Mimi naitwa Apostle Dan Wema, sawa? Na mimi nilikuwa na kuenjoy tu niona kama uko na roho ya utu ama hapana. Umenielewa? So mimi nataka leo nikuwe baraka kwako. Niliko tu na kuenjoy niona kama wewe unaweza, mtu akija hapa na akona njaa, unaweza ukamsaidia ama hapana. Unanielewa? So nataka ufanye hivi. Nataka uhesabu hizo sausage na uhesabu hiyo mayai yote na uhesabu hiyo ndizi. Uniambie ni pesa ngapi. Alafu peana wakule. Mabro mambo? Mko fiti? Mimi naitwa Dani, eh? Na huwa nafanya kipindi naitwa Social Test, eh? So nilikuwa nimekuja menjoo dem anipatia mayai, nikamwambia niko njaa. Anipatia mayai sina do. So jua amekubali kunipea mayai, mimi nataka nimpromote. Nataka ninunue mayai yote, hizo sausage zote na hiyo ndizi yote. So kama kuna mtu ako willing kukula, kula. Hebu piga hesabu niambie. Kama mtu ako willing kukula. Ah, piga hesabu. Bro, hebu kuja uchukue hii. Anza na hiyo hata ya. Kula hiyo, kula hiyo. Jimmy situmiange mayai. Kula, kula, kula. Piki hesabu niambie zote ni dongapi, nataka ni kupromote. Yote niambie, ni how much. Na upigi hesabu vizuri, eh? Piga ndizi. Mtoto maya nataka kudish, kama kuna mtoto waka around. Nana nataka kula maya ama ndizi, tafadhali. Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja. Kama nataka kula maya ama ndizi, come. Mtu yote ule, upigi hesabu, unajua watu wasikuchanganye. Kula, kula, kula. Pige sabi yote alafu niambie. 700. So badala ya 700 mimi nataka nifanyie hivi. Badala ya 700. Hiyo ni pesa ngapi? Sawa. Uza vitu zote uende kwa nyumba, sawa? Kula, peana watu mayai wakule. Peana watu mayai wakule. Mlolongo. Sorry. Kuja, unataka kula mayai? Kama, chukua mayai. Nishalipa. Peana yote. Pole pole, msimuvunjie tafadhali. Acha pole pole tu. Pole pole tu, sawa. Unapenda vizabure hivi. Hadi siko hapa. Utakuwa mnakuja hapa. Sawa bro, usijali. Ubarikiwa sana. Thanks. Msivunje mayai. Kachumbari usaa, wacha wakugongea la ufweka. Mwaza nikuwa nimechukua kachumba. Hey, place naitwa Mlolongo. So Abigail. Aya, sawa. Mungu akubariki sana. Na next time hebu nikuulize, kwa nini ulikuwa umekubali kunipea bure? Bila nimekuomba, kwa nini ulikubali
kunipea bure, kunisaidia bure. Wakati nikwambia sina do, sina. Nasikia tu hiyo, wewe yani do. Okay. Umefeel tu nisaidie. Okay. So mimi nimekuongeza 300 kwa hiyo do. Mungu akubariki sana. Next time tukionana tena, tuta nitakubariki bado. Haya, acha mimi niendelee nibariki wengine. Bye. Ndio sasa ungesema wachukue hizo viatu.